Christina aliogopa kifo. Alijua kuwa atafariki dunia mwishowe, lakini hakuipata fikra au uoga kama huo hapo awali. Sasa, baada ya mshtuko wa moyo, alihisi kama mbaya alikutana ana kwa ana na hatima ya kifo chake. Christina hakuwa mtu wa dini. Hata ingawa baada ya kusoma Biblia kwa muda, hakujua msimamo wake ulikuwa wapi. Alidhani kuwa kifo ni mwisho, yani hakuna jambo lingine baada ya kifo. Jambo hili lilimwacha bila matumaini. Kusikia watu walioamini katika maisha ya baada ya kifo, mahali paitwapo mbinguni. Alipoanza jambo hili na kuwacheka watu hao, hata marafiki zake wa Kristo waliendelea kumhimiza abadilishe maisha yake na aanze maisha mapya katika Yesu Kristo. Rafiki mmoja kuchoka kumpa habari zake Yesu Kristo na jinsi alivyompenda hata akafa kwa ajili ya dhambi zake. Rafiki huyo aliamini kuwa yeye aliishi na Kristo baada ya kufa, kwa sababu alimwamini Yesu Kristo na ana hakika kuwa ataishi naye mbinguni. Christina alianza kufikiria kuhusu mambo haya kwa dhati. Siku moja rafiki Christina alimtembelea ili amjulie hali. Walizungumza kwa muda, kisha mazungumzo yao yakawa na maana zaidi. Christina alimuuliza rafiki yake kuhusu uhusiano wake na Yesu Kristo na imani yake kwa Kikristo pia. Rafiki huyu alifurahi sana kuulizwa swali hili na jinsi rafiki alivyoonyesha hamu ya kujua mengi kuhusu Yesu Kristo. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejiteka huzuni zetu.